Yes, naitwa Dekanto Bass in Swahili. In English, my name is Dekanto Bass. In French, je m'appelle Dekanto Bass. And Lingala from DRC Congo, Kumbu Nangai Dekanto Bass. Toleka! Where? Seben for life. Lo napiga seben. Seben napiga 1 4 5 4 1 donc mon doigt est enda enda 1 4 5 4 1 4 5 4 modia ne tano ine modia. Taratibu tu kidogo kidogo ni sebeni ndo inakuwa safi, nzuri, inapendeza. Tuko pamoja, kwa heri. Nashukuru sana kwa wote tulokuwa nao kipindi hiki chote, na kama umeipenda video basi naomba ulio like video hii
na pia kama ni mgeni kwenye channel hii basi uweze kusubscribe ili tutakapoweka video nyingine uweze kuzipata kwa haraka. Lakini pia kama una swali namna kufanya kitu chochote kupitia simu yako, basi unaweza kuweka kwenye comment, halafu tutaangalia namna ambavyo tunalirahisisha hilo. Asanteni na baadaye.